والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين القائل: من ملك زادا وراحلة ولم يحج فليمت إن شاء يهوديا أو نصرانيا أو مجوسيا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa viongozi, mustashari wa mufti wa Sheikh wa mkoa Hassan Kibulwa, kadi wa Arusha, mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Ngeruko, katibu mkuu Nuhu Mruma, Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano, Sheikh Muhammad Nasr, mkuu wa itifaki, washekhe wote mliohudhuria na wageni wa Mungu wote kwa jumla, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madaris, kina baba na kina mama, viongozi waandamizi wa baraza, waandishi wa habari. Nirudie tena tamko zuri na salamu, niseme assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ambayo tunazindua au tunafungua semina kwa ajili ya mahujaji kama ilivyopangwa na viongozi wetu katika upande wa idara ya hija. Katibu mkuu dini Muhammad Khamis, mkurugenzi wetu Sheikh Haidar Kamwili na wengineo katika ofisi ya masuala ya hija. Kama ilivyo kawaida yetu, tulipanga kwamba lazima kuwe na semina tangulizi, ambazo zinatangulia kabla ya watu kwenda hija. Kwa nini tumeziita semina tangulizi? Kwa sababu mpango wetu wa baraza toka 69 mpaka leo, watu wakiwa hija, kuna semina zinafanyika. Kuna semina zinafanyika, zitakuwa na semina karibu kubwa 4 ndio ziko katika mpango wa baraza katika kuwafundisha mahujaji. Mara tu watu wakishaingia mji wa Maka, basi semina zinaanzia katika mji wa Maka. Maelekezo yanaanzia tangu watu kutua katika uwanja wa hija wa Jeddah, na kwa ajili hiyo tumepanga na kuanzisha utaratibu mwingine mpya wa kutanguliza semina hizi za tangulizi za mahujaji, ili kuwapa uelewa wa hija tangu yuko nyumbani. Akifika kule, semina itakuwa zinamjazia tu, lakini tayari ameshapata maelezo ya kutosha huko nyumbani. Na ni mpango wa zamani katika masuala ya baraza. Baraza lilianza leo. Baraza lilianza 1968. 1969 heka za hija zikaanza. Watu walikuwa wanakwenda na Air Tanzania kipindi kile. Alikuwa chakuwa linapeleka mahujaji mpaka leo. Walillahi alhamd. Mungu alitustiri sana kutokea na mambo mazito, ingawa hija ni kitu ambacho tunajitolea. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari yetu ya hija iwe ni safari nzuri, kwenda na utekelezaji wa hija. Mwenyezi Mungu ujalie uwe utekelezaji mzuri, turudi nyumbani insha Allah Ta'ala tukiwa tumerudi salama na amani, hali ya kuwa tumekufiriwa madhambi yetu
na tumestiriwa aibu zetu na tumekidhiwa haja zetu. Kama mnavyoelewa wajibu wa hija, kabla sijatoa tamko la kufungua niseme maneno mawili matatu. Wajibu wa hija ni wa kila Muislamu. Uelewa mkubwa kwa Waislamu, wanaona hija ni utajiri, mpaka mtu awe tajiri ndio aende kuhiji. Kama ingekuwa ni utajiri isingekuwa nguzo ya tano, kwa sababu ingekuwa ni nguzo ya matajiri. Kama vile zaka sio utajiri, zaka ni mtu anayemiliki. Sasa na hija nayo ni mtu anayemiliki uwezo wa gharama za kumwezesha kwenda Maka na kwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule al-Madinatul Munawwara, akawa na uwezo wa kuwa na matumizi ya kule na matumizi ya kuacha katika muda wote ambao watakuwa hayupo nyumbani kwake, kuachia wanawe. Akiweza hayo, ndio neno istitaa imekamilika. Yesu kasema man istataa ilayhi sabila, kwa maana kwamba hija ni mtu anayeweza. Sasa uwezo ni upi? Je, uwezo ni utajiri? Uwezo sio utajiri. Utajiri ni kitu kingine. Uwezo ni mtu kufikia uwezo wa kuweza kumiliki gharama, ndio uliokusudiwa hapa katika man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo mtu ambaye ni Muislamu baligh, mwenye akili kamili, akiwa tayari ameweza kumiliki gharama za kufanya Maka kwenda na kurudi, na matumizi yake ya huko katika amali ya hija, pamoja na huko nyumbani atakachokiacha, usio kalalama wanawe huku kwamba andoachia taabu na nini, huyo tayari anaingia katika neno la Mwenyezi Mungu, mwenye kuweza njia kuiendea. Mtu ambaye anaweza kwenda kuhiji anaingia yeye hapo, kama hakuhiji anapata dhambi. Na ule uwezo atakapomiliki tu tayari mausha kuwa nao mkononi, basi pale pale Uislamu unamtaka aende akahiji bila kutia jambo hili au lile, au zile gharama kutia katika mambo mengine. Labda kama itakuwa na madeni, anatakiwa alipe kwa zile gharama zinazo. Kwa hiyo huo ndio wajibu wa Muislamu kwenda kuhiji. Yaani Waislamu wasije kaelewa vingine, waelewe hivyo kwamba maana ya kuhiji ni mtu Muislamu yoyote yule akifikiria uwezo wa kumiliki gharama za kwenda na kurudi, basi huyu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada ya hija. Hata Bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut insha yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Yeyote ambaye amemiliki andao la safari, zadan, andao la safari, yani gharama za safari amezimiliki, wa rahilatan, na kipandwa, yani anayo nauli ya kuweza kumfanya ende kule, na safari njia ile ya kutoka hapa mpaka kule Maka ina amani, ina salama, hakuna matatizo ambayo ni vikwazo kwa kufanya asende. Kisha hakufanya hivyo, Mtume anasema na ajichagulie mahali pa kufia yeye mwenyewe. Kama anataka kufa Myahudi mwenyewe, haya; akitaka kufa Mnaswara, haya; akitaka afe Majusi, haya. Manake maana yake kamili ni kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na istitaa, amekuwa na uwezo, ameweza kumiliki, lakini kwa jeuri tu au kwa ujinga tu au kwa dharau tu ameamua sasa kuhiji, zile gharama akazitia katika mambo yake mengine ya kidunia. Huyu anajichagulia mahali pa kufa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa maana ya kwamba atakufa hali ya kuwa mbali na Uislamu. Yatazungumzwa sana na mashehe niliowapanga kuja kutoa mada. Watazungumza sana wajibu wa hija. Hii iko mada ile kwa wajibu wa hija. Na shamwelekeza msemaji aseme nini. Nyingine ni safari. Lazima tuelewe kwamba tunasafiri kwenda Maka. Yaani tunakwenda katika nchi inayoitwa Saudi Arabia, zamani ikiitwa Hijaz. Safari ni safari tu, hiyo safari ya kheri au safari yoyote ile,
ambayo mtu anaweza akasafiri, lazima ajue katika safari yake kuna mambo mazito. Safari huwa inabeba uzito mwingi. Safari ni safari, safari inabeba uzito mwingi. Ndio maana tunamwomba Mwenyezi Mungu, na yeye muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari iwe nyepesi. Tunasema as-safaru qit'atun min al-'adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Safari ni sehemu ya adhabu. Mtume anasema, Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliposikia maneno ya Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-'adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Anasema lao, ingekuwa mimi sikusikia Mtume anasema kwamba safari ni sehemu ya adhabu, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar, ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari. Lakini kwamba nimemsikia Mtume mwenyewe akisema kwamba safari ni sehemu ya adhabu, na ingekuwa sikumsikia Mtume wala hayo, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari, katika kuonesha uzito na ugumu wa sala ya safari. Hata kama utakwenda Kibaha, utakwenda Bagamoyo, bado kuna matatizo, kuna mashakili mengi. Ukaa sana katika gari, una uhuru mpaka ufike, ni adhabu hiyo, na mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza katika safari. Kwa hiyo muelewe, ni safari tukufu, nzuri, ndefu, lakini safari kaisemea vipi Mtume, ndio kama tulivyoeleza. Kwa maana chochote kitakachotokea katika safari, basi muelewe ni sehemu ile aliyoisemea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu ya adhabu, yaani sehemu ya matatizo mbalimbali. Yesu ajalie safari yetu hiyo inshallah. Hija yenyewe ina mashakili mbalimbali, ina mambo mbalimbali yanayotokeza magumu katika hija. Nilikuwa nikiwaambia viongozi wangu tangu nyuma, sasa namiomba mahujaji, mahajati wote wao wasikivu kwa viongozi. Kule Madina viongozi wetu kufika na mipanga katika kuanzia Maka, na mipanga kwenye vyumba kama nyinyi mtakuwa kwa chumba hiki au chumba hiki na hivi. Madina ilipofika ilikuwa hivyo mwaka fulani. Tulifikia katika nyumba moja kwa Qasrul Ansar, karibu kabisa na Haram. Kama unavyojua Babata haikai mbali, sisi hatupende kukaa mbali, tunapenda kukaa karibu ya sehemu ya tukio. Kwa hiyo tunakaa Madina karibu ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maka karibu ya Haram ya Makka. Tunakaa mle ili iwe rahisi kwa mtu, baada ya ugeni wa siku moja baadaye watu wanaweza kwenda wenyewe tu, hawana haja hata viongozi, wanakwenda kuswali. Ndio mpango wetu. Sasa tumeingia kijana mmoja wa Kariakoo wa mshiriki mmoja hivi, walikwenda wao grupu na mama yao wale ndio basi. Tulipofika kule wakapangiwa chumba kwa kina mama watakaa hapa. Wale vijana wawili wanataka wakae na mama yao ndani na dada zao. Wakaambia kwa huku Maka ikubariki swala hilo. Hata wakitujia watu wa serikali wa wizara namna hiyo, watatuletea tabu. Hawataki, wakafanya ugomvi na dini, hawataki. Sheikh Hussein ndio alikuwa anasimamia mambo hayo, mpaka nataka kupigana nao pale reception. Na mimi ndio natokea msikitini. Nikakuta kama vipi watafuta ngombe pana, labda tukaenda mama yetu tunakaa hivi kama wewe kama mama hapo. Akitakwenda chooni tunafanya nini? Toka usipete ujinga wako. Tapigana ngumi kabisa, na wewe kwa ngumi huwezi ngumi kabisa. Wewe unaruka. Wewe toka hapo kaingie. Kama abisha kwa utakana na mama wenzako huko. Huyo mama atakana kwa mama wenzake. Ndio utaratibu. Kwa hiyo yale yote kwa sababu ya kutokufuata nini? Maelekezo ya viongozi. Viongozi ni muhimu sana. Mwasikilize. Sheikh Muhammad Khamis atakuwepo, Sheikh Yungiza atakuwepo, Sheikh Khawika atakuwepo, nadhani Sheikh Al-Hadi atakuwepo huko. Nadhani Sheikh Hassan Sidi atakuwepo. Wako wengi yule Sheikh Omar kijana Omar atakuwepo. Masheikh wako kina Zuberi hao kina nani? Na sijajua mpaka sasa inawezekana mimi mwenyewe nikae. Jalla Jalalu. Kwa hiyo msiwe wasikivu. Mimi hapa mahali penye usikivu ninapashikilia sana, kwa sababu ndio tabu ninazozipata kule.
Tushakwenda na mzee mmoja kufika Jida tu pale. Nimwambia kaeni hapa, tutafute mabenki ya wapi mchechi kidogo hela, uweze kununua mikate, chai na nini hapa Jida kwanza. Wakati tunashughulikia masuala ya usafiri. Ile mtu upande alifikia. Aliona kama tushafika huku, tunachelewa vipi kuiji? Kama bado wakati kuiji tayari. Kama yule mzee mama akawe mzee, na yule mzee akuja akatoroka, akaingia kwenye mitende tena kuyanga. Anakwenda hapo sana kwenda kuiji Misri kutafuta wangu viongozi wa jinga na nini. Tunachelewa kuiji bwana hapa kwa sababu ya nini? Kufuata mufti kama yule mtu aonekane hapa na magari tayari. Tunafanyaje? Akasema Sheikh Abubakar vipi bwana? Sisi tuko 200. Afu tukae kwa sababu ya mtu mmoja bwana. Huyo mgeni wa Mungu wala watu wa Mungu ingie kwenye magari tuondoke. Ndio fatwa ya Sheikh Ahmed bin Juma, tukaingia kwenye magari hao Madina, tukaingia tunaanza Madina. Hao Madina. Baada ya wiki mbili ndio yule mzee analetwa kapotea. Kachafuka. Ni maji. Kaletwa pale. Kuletwa pale watoto wanaosoma chuo kikuu cha Madina wakasema kwa tufuate Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakar tumlete mzee wa nyumbani tumemwona. Azuka Kiswahili kapotea na nini katupwa hapo katika gari la Nigeria. Yaani wale wasudia waliotia katika gari la Nigeria kama haya mtajua wenyewe. Akaenda katupwa pale Haram. Bahati wale watoto wakamwona kunifuata kuangalia mzee wetu aliyepotea. Nikamchukua, nikaenda kununua nguo, nikanunua ihramu nyingine mpya. Nikamwambia vijana babu yenu wakamwogesheni, wakaenda wakamwogesha, wakamvisha nguo nzuri, wakampiga na mafuta na ghasia, akapumzika na nini. Baada ya kwamba akili yake imerudi nikamfuata bia mzee vipi ushahidi? Yeye mshafanya. Wewe nini utakwambia nini? Ile wewe umepotea. Tulikwambia usiende. Ile tulikwambia usiondoke. Kwa lazima mfuate miongozo ya viongozi. Hii bila sababu ya masuala ya viongozi. Wanapata tabu sana viongozi kule kwa sababu ya kisha ndondi. Mzee mmoja na kweli mfano mwingine. Mzee mmoja wa Magomeni ya Bisabu mtaja wako mwalimu. Kweli kule Magomeni. Kule mzee kaja tukahiji naye. Tukaambia jamani mkitaka kutoka kijana huyu atanielekeza na kila kitu. Ushaika vijana. Yeye akaona kashakuwa mwenyeji. Akaenda zake Haram. Akaswali akafanya mambo yake vizuri, fanya ibada zake alhamdulillah. Wakati wa kurudi ajira na miezi gani? Wiki anaangaika. Na wakati ilipokuwa tumemwambia kile kile, hasa Sheikh wa mimi kupotea. Bila poteaje mtoto wa Magomeni? Bila potea vipi kwa mfano? Akapotea wiki mpaka tunampata tayari. Yuko hoi. Tabu ile ikawarudia viongozi. Sasa basi ilikuwa bado hii haijaanza, ilikuwa inaanza hii maana asingehiji. Mzee mmoja naye sasa kumhitajia ni nani? Mtu mkubwa tu. Na wale wazee tuliwaweka wakae na mufti kila mara pia guzo la mufti na nani. Akaenda zake msikitini akakaa mle akafanya ibada kutoka hawezi. Hadi anakwenda wapi? Wiki hizi tumetafuta sehemu zote, tumepeleka habari polisi, tumepeleka habari idara ya haji, kila sehemu muasasani hakupatikana. Sasa mimi na Sheikh Musa wa Yemen. Na Sheikh Musa leo tutakuwa naye katika hija. Na Tahir tutakuwa naye wote masheikh hao. Na wote wazoefu. Sasa tunapita msikitini hivi. Basi angalia singine kutokea wale mzee labda msikiti mkubwa kama ule msikiti wa Maka. Yule bwana akaniona nimeshika malapa yangu. Nataka kutoka. Wewe Sheikh Abubakar Zubair wa Tanzania. Yasema nani yule? Wewe Sheikh Abubakar Zubair wa Tanzania. Nitakuletea mambo gani? Sasa tukaenda kufika tukamkuta yule mzee. Tukamchukua, tukamtengeneza pale, tukanunua nguo mpya. Ndio maana viongozi wa video wanaela ziada sio ile ya papata. Ya papata inakwisha na magari zako pia unatoka kwa ajili ya maujaji. Basi tukamchukua tukampeleka kule hotelini. Tukamkabidhi mufti kwa mufti mzee wako huyo. Umemwona. Alhamdulillah bwana kaa na cheka na mezana na nini. Sasa kashangamka akamwambia mzee usitoke tena. Kwa sababu time ya kwenda Mina tayari. Jioni vijana wanamuuliza mzee wewe ulikuwa umepotea umepoteaje bwana mzee wewe? Sasa mimi nimepotea gani? Mimi nimepotea. Mimi nilikuwa na shughuli zangu chungu mzima. Anadai kupotea kwa shughuli zake chungu mzima. Kwa hiyo usikivu kwa viongozi. Inshallah vijana wetu
watakuja kuzungumza maneno mengi na mada zitakazotolewa ni nyingi na zitatolewa na mashehe mahodari. Mtaelimishwa mambo mengi. Siku ya kufunga nitakuja kuzungumza tena na kuvipa wasia na namna gani ya kufanya katika amali yetu ya hija, lakini naomba Mungu hija hiyo ni haji mabrur na safari hiyo safari yenye amani na salama, na mkifika kule mfanye jambo la hija. Jambo moja tu nitakusahau, jambo moja tu, usipige kelele ikiwa umechelewa wakati wa chakula afu ukakuta chakula hakuna. Kwenda kwenye mgahawa tukula. Mimi mwenyewe sijawahi kula chakula cha kilichopikwa kwa sababu ninahangaika mpaka kifika wamewauya watasema watu watano. Watashamaliza kula. Ninajua tutakula. Ikitokea chakula kimepika usipige kelele, watu tuwekewa. Sasa watu wote utaekewa wewe itawezekana. Na kuna watu wanamshipa. Amekula mbele chakula cha mwenzake anachukua anapiga na kumwambia chochote. Na tunaelewana jamani? Yaani chukulia kwamba ile time uliyoweka chakula na wewe uwepo. Ikitokea wewe hupo, alafu chakula kinani wewe chukulia kwamba nimechelewa mwenyewe ngoja nitafute sehemu nyingine. Ule ndio hija yenyewe, ndio hija kama nilivyosema, yale matatizo yake ndio hija yenyewe. Naelewa sipo kama. Anasema mimi ndio wakubwa zaidi. Haya mtakoeleza ni miongozo ya kuhiji tu. Inaeleweka sipo kama. Ukiona kwa umechelewa katika kambini pale, watu wamekula, basi waingia hotelini kula. Ndio nzuri. Hilo ndio jambo kubwa sana, usipige kelele. Nakumbuka kwa Sheikh Musa alitoka kupigwa na boxa mmoja. Ndio nini? Haji mmoja anafanya bandari Dar es Salaam hapa. Kachelewa kaja saa 9 watu kukula baada ya dhuhuri. Yeye kuja kuleta chakula kimekwisha. Mimi nilikuwa na homa nimelala. Ndio peke yangu, nilikuwa peke yangu, wenzangu wote hawapo. Ile bwana mbona anapiga ngumi vipi? Na leo utaua mtu ile huko. Kwa sababu gani? Chakula sikuwekewa. Huwezi kuwekewa chakula hapa. Hapa hawekewi mtu chakula, hapa chakula kiliwa ni watu wote wapo. Kama wewe hupo, mwenyewe unajiteremkia taratibu, unakwenda kuligawa chungu mzima. Ile 5 leo unakula unashiba kabisa. Ndio nzuri mpaka. Na msikuwa sina nika pesa. Tulia. Nikaingia ndani, kapapasa kwenye koti, nikatoa riali 10. Nikachukua riali 10 hivi. Nitakula riali 5 zaweka akiba utakuta chakula hapo chini. Akaenda hata. Bahati shapaka kama nani, lakini ningepiga. Mimi kama kuiji basi, mtaji mwaka mwingine. Kwa sababu ya chakula tu. Tunaelewana sisi mpaka usiharibu jana kwa sababu ya chakula. Tunaelewana vizuri. Mtaraa linaweza likatokea jambo la namna hiyo. Basi uone hayo ndio yale matatizo ya hija yaliyoambiwa. Tunaelewana sisi mpaka. Wewe uulize chakula kipo nakula. Chakula vipi umechelewa basi unashuka chini, unaona unatafuta chakula kile unakula msikitini, unapiga ibada zako, unapiga dhikri, unapiga dini, unasoma Qur'ani, unamwomba Mwenyezi Mungu matatizo. La kwanza. La pili, usije kuwa na matatizo mingi na kule. Matatizo ya kutachoni, matatizo labda ya sehemu ya kulala na nini. Mtume kwenda hiji kwenye magodoro. Mimi nashangaa sana watu kwa nini wako kusoma mtume nini? Haji nabii sallallahu alaihi wasallam, ile mtume ilikuwaje? Mtume alikuwa sehemu ya ovyo ovyo, tulikuwa kilala mwenyewe. Anaweka mkono wake chini ya funda. Analala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipewa nafasi ya hija ya mfalme nayo. Nikamwambia astaki. Inakuwa kama sio hija bwana. Vitanda vizuri, vyakula hapa na kunde, matunda, asia. Uhisi kama umekuja hija. Kabisa sitaki. Mimi nataka hija ambayo nikilala hivi kuna kokoto inaniminya hivi. Chini kuna kokoto inaniminya hivi. Nataka kama ile ya Mtume Muhammad. Sema godoro mimi sinayo hapa Dar es Salaam. Vitanda vizuri mimi sinavyo. Nataka kitanda kizuri kulisha nini? Mtume alilalia kitanda kizuri, alilalia godoro nzuri. Unalalia wewe sasa wewe na mtume wako kwa sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana vizuri bwana. Sisemi kwamba hakuna magodoro, yapo magodoro na vitu vyote viko. Lakini nataka kueleza kwamba taabu ambazo unaweza kupata Mina ndio wewe usichukue. Si ndio taabu alizofanya Mtume? Shadani, hiyo wewe unaona kipindi katika nini? Waeleze. Mtume amefahidi hija ambayo akilala hivi kuna jiwe linamjia hivi. Akitoka kuna alama ya jiwe. Mwenye Mtume alikuwa na hiyo. Tunaelewana mpaka masahaba wote walikuwa hivyo. Wote. Tena Bakar, Umar, Uthman wote.
ridwanullahi ta'ala alayhi majma'in, walikuwa katika hija namna hiyo. Na hiyo ndio hija ya mimi ninayoitaka hiyo. Mimi hapa ndio hija ninayoitaka. Nataka hija raha. Ni kwa sababu alafu muondoke hapa msiseme kwamba mnakwenda kwenye raha. Mnakwenda katika hija. Hija ni jihad. Nimeleka hija hiyo jihad tayari. Kila tutakachokipata kuminyana katika gari hija. Kulala mahali kuna kitu kimekuminya hija. Nimeleka sifa kama. Leo ukirudi pale unafutiwa madhambi yako, unafutiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile tabu. Sasa mwanangu na mimi nataka uende kule, kweli ni nzuri, si nzuri. Ungebaki Dar es Salaam, baki kwenu Kigoma huko. Nimeleka sifa kama. Wanakwenda hiyo nataka uzuri wani. Au viongozi wote bwana hakuna hata mmoja na kutwa ndio mpaka usiku nyimbe lao wanahangaika. Siku na nani. Misha kanyaga kuanzia Maka mpaka Mina kwa mguu. Nishapanda mimi na Sheikh Idi Hussein katika gari masaa 5 watufiki bali penye karibu, lakini masaa 5 kile kiminyano tuko ndani ya gari. Alafu tunafika sehemu tunaambiwa yule mtu wenu Chris ambaye yeye alikuwa akifanya kazi hapa katika ndani ya madawa, alikuwa mkurugenzi, alisilimu akaja hija wala pana mara pili mara tatu, akashikwa na pressure kule, alikuwa mgonjwa akafa. Nikatoa taarifa, tumpeleka hospitali. Nikatoa taarifa na mtoto wa Kiarabu, jamani mko wapi? Basi hapa karibu ya mpaka wa Mina, ya arudini. Huyo bwana alikuwa mfariki. Mimi na Sheikh Idi tukashuka. Tukamwambia mufti ndio nao. Sisi tukashuka tukarudi tena nyuma kwa mguu. Watu hivi upate nafasi nzuri ya kutembea. Alafu tunafanya mambo ya kule, kuna hangaika kusiwatia ndugu zake na nini, wakubali asiku kule tukaenda kuhangaika kumzika. Nikawa mimi Sheikh Idi na Sheikh Muhammad Idi. Tukaenda kuzika asubuhi. Kutwa siku 3 hatujawahi kulala. Sasa ndio tuseme kwamba kwa nini hiyo hivi tunataka raha? Hakuna raha katika hili. Ndio nasema kama. Yaani haya maneno yanasema mimi mufti, asije akasema mtu mwingine alafu akamiudhi bure, anasema mimi. Kwa hija haina raha. Raha yake zile thawabu, msamaha utakaopata kwa Mwenyezi Mungu na haja nyingine. Nadhani tumeelewana mpaka. Baada ya kuzunguka hayo, tunashukuru. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila hivi funguliwa rasmi.